za kualikwa kuja kwenye mhadhara huu na Sheikh Mziwanda. Kama alivyotangulia kusema Profesa Aboud, na mimi pia nilipigiwa simu hivyo hivyo na Dr. Dau akiniambia kwamba Sheikh Mziwanda ananitaka nihudhurie hafla hii. Kwa kweli nilishangaa sana. Sheikh Mziwanda namuona kwenye mitandao, jeshi la mtu mmoja, na nimefurahi zaidi kwa sababu Al-Habibu Mundhir yupo, na muhimu zaidi Sheikh Samir, kwa sababu kwenye mitandao tunawaona sana. Kwa hivyo leo imekuwa ni furaha sana. Lakini pia nilishangaa sana kwa sababu siku zote sisi huwa tunakuwa upande wa maamuma, tunawasikiliza wao. Imekuwaje leo wamefahamu kwamba tupo, wanatutaka na sisi tuje kukaa, tukae katika viringi hivi na wao pamoja. Kwa hivyo kama una imani kidogo, ukitakiwa kuja, hauwezi ukasita kuweza kuja na kuweza kushiriki na wewe. Kwa hivyo nimefurahi sana, na nimefurahi zaidi kwa sababu Sheikh Samiri yupo, kwa sababu shughuli zangu nyingi sasa hivi nazifanya Tanga, na nitazitaja baadhi ili na yeye aweze kupata kujua tunachokifanya. Kama alivyosema, nilipata bahati ya kuwa mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa malaria, utafiti wa afya cha Ifakara, wakati ambapo tulifanya utafiti mwingi sana kuhusu magonjwa mbalimbali yanatuathiri, na wakati huo tukaweza kupata matokeo mazuri ambayo yanatumika hivi sasa hapa nchini na sehemu nyingine. Matokeo ya mwanzo ya dawa za kutibu malaria, vyandarua vinavyotia dawa kwa kuzuia malaria, pamoja na chanjo ambayo umeisikia hivi karibuni, tulikuwa tumepata nafasi ya kuyafanya hayo. Na basi tu kwamba hatuwezi tukaoanisha, lakini yale ambayo tunayoyafanya yamejengeka chini ya kazi iliyofanywa zamani na Ibn Sina. Ibn Sina yeye, ya kwamba Sheikh siku hizo wanatofautiana kumuona Ibn Sina. Sisi katika ulimwengu wa sayansi inayoongoza majaribio ya dawa, chanjo, njia yoyote ya kupambana na maradhi imejengwa chini ya ilmu ya Ibn Sina. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu, na baada ya kufanya kazi hizo nikapata fursa nyingine. Mwenyezi Mungu akanijalia kuteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia. Nilipokuwa kwenye ndio nilipopata wazo la kuweza kuona namna gani tunaweza kutatua tatizo la ajira. Na kama mnakumbuka, kulikuwa na interview ilitangazwa, watu wanataka wafanye kazi uhamiaji, na vijana wengi wakajitokeza wakaenda pale National Stadium kwa ajili ya interview. Sijui mnaikumbuka. Kwa hiyo wale pale hawakiangalia National Stadium ilijaa, lakini sio kwamba walikuwa wanataka walikuwa wanaangalia mpira. Hapana, la hasha. Walichokuwa wanafanya ni kuangalia, wanatafuta fursa ya kuajiriwa. Kwa hivyo tukakaa pale na wenzangu. Kwa hivyo mimi nilitoa wazo, na kwa bahati tukatokea namna ya kuliwezesha lile wazo. Ndio wakatokea vijana, wazo lililokuwa mwanzoni wasema tuanzishe ukumbi ambao watu watakuja, wataleta mawazo yao mbalimbali. Bwana anataka kufanya nini, wewe unataka kufanya nini, wewe unataka kufanya nini, wewe unataka kufanya nini. Na baada ya hapo ndio tukaamua kwamba
tutawachuja au mawazo yale yatajichuja na kuweza kuona ni nani ambaye ana wazo la kibiashara la kile kitu ambacho anataka kukifanya, awezeshwe ili aweze kukifanya. Na matokeo yake, kwa hivyo tulikuwa na ukumbi wa wazo alafu ambao ulikuwa unaitwa Buni, na baadaye tena kukawa na atamizi au incubator ambayo tulifanya ijikite katika teknolojia ya kidijitali. Nitaeleza kwa nini teknolojia ya kidijitali. Na Sheikh Mziwanda, hikma ambayo tulikuwa tunajaribu kuzungumza hapa na profesa alipokuwa anazungumza masuala haya ya kawaida ya uvuvi, nikamwambia ni bora uanze wewe halafu mimi nije kuzungumza uchumi wa viwanda vya 4. Yani unapozungumza fourth industrial revolution ni kitu gani, kwa sababu vinakuja kuungana. Ndio maana nikasema kwamba ni bora aanze yeye halafu mimi nije kuongezea. Na kwa bahati yale ambayo alikuwa anazungumza, tutapata fursa ya kwanza kuna fursa mbili. Japokuwa profesa amestaafu, lakini ana darasa yake ya kuwawezesha vijana kuweza kuyafanya haya mambo kwa vitendo. Kwa hivyo Sheikh, kama utakuwa na haja ya kuyataka kuyafanya watu wayafanye huku Kigamboni, sehemu nyingine, Sheikh profesa yupo tayari, anaweza akayafanya hayo. Na yeye sasa hivi sio profesa tena wa darasani, ni profesa wa vitendo, au sio Sheikh? Sawa. Sasa mimi nimechukua kuzungumza kwanza, umetuambia tuje kuzungumza na vijana. Vijana nikawa najiuliza ni kwa nini vijana, na nitawaambia nini vijana. Nafikiri wanaweza kufahamu kwamba katika nchi yetu karibu 70% ya watu wetu wako chini ya umri wa miaka 25. Kwa hivyo hili ni kundi kubwa sana, na hili kubwa lina nguvu kubwa sana. Ukiangalia watu ambao kwa asilimia ambao wameshapita chini zaidi ya miaka 60 hawafiki 5% au 6-7%, wengi wameshatangulia. Kwa hivyo hili kundi la 70% ni kundi muhimu sana kwetu sisi, na ni jeshi kubwa sana ambalo linaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu na katika uchumi wetu. La pili, hili ndio kundi ambalo unapokuwa kwenye kundi hili sio tu kwamba una wingi, lakini pia mna nguvu zaidi. Baada ya miaka 40-45 nguvu zinaanza kupungua. Lakini bahati mbaya sana ndio linaloathiriwa sana na maradhi mbalimbali. Swala la maradhi ya ukimwi, masuala ya maradhi ya zinaa na masuala mengine yanahusiana na mimba za utotoni na ajali, madawa ya kulevya. Haya yote ndio matatizo makubwa ambayo yako katika kundi hili. Na upo uhusiano ambao nafikiri ndio ujumbe wangu wa kwanza leo. Upo uhusiano mkubwa sana kati ya afya ya mtoto anapokuwa tumboni na anapozaliwa, na uwezo wake baadaye wa kuweza kujifunza na kuelewa, na namna shule anapofanya kazi. Kwa uhusiano ni muhimu sana kwa umri wenu, kwa sababu ndio umri wenu, sio muda mrefu mtakuwa mnataka kufanya nikah. Na mshafanya nikah, kuna swala la kumtunza mama, apate chakula kinachohitajika, aweze kuishi vizuri, asifanye kazi nyingi sana, ajaliwe atuzae mtoto ambaye ana uzito unaotakikana. Akishazaliwa, jumbe wa pili na waeleza leo ni kwamba ukiangalia maendeleo ya ubongo wa mtoto anapoanza kupepesa macho, ina maana anaanza kuona, anaanza kusikia, anaanza kutumia vile viungo vya fahamu. Ule ni wakati muhimu sana, kwa sababu ndio wakati ambapo vile viungo vinapoanza kujizoesha kuelewa.
na wakati ule ni muhimu sana mtoto acheze. Hata utaona sisi tuna fursa moja nzuri sana ambayo hatujaitumia kikamilifu kwenye vyuo vyetu. Kwenye vyuo vyetu, japokuwa unaona wanakuja watoto bado wadogo sana, lakini tukiwaekea utaratibu wa kuwa na michezo, wakawa wanacheza nyumbani, wanacheza wakiwa nje, wakiwa nyumbani, pale ndio uwezo wa ubongo wao unaanza kukua. Wakibahatika kuja na kuanza kazi ya kuwa mahafidhi al-Qur'an, ili pia inaongezea vizuri sana. Kwa hivyo hilo ni jambo la pili. Kuna uhusiano kati ya uzito wa mtoto anapozaliwa na ufaulu wake katika shule. Na sio tu ufaulu katika shule, kuna uhusiano pia anapozaliwa uzito anaozaliwa nao mtoto pamoja na kazi anayoifanya. Ipi itakayokuwa ina mshahara mzuri zaidi. Huo ndio uhusiano. Hapa nazungumza sayansi. Haya mambo yote tunajaliwa kwenye Mungu, masuala ya Mwenyezi Mungu, masuala ya ibada, kwa hapo kila mashekhe hapo ataeleza. Mimi nazungumza sayansi tu. Kwa hivyo hapo japokuwa Mwenyezi Mungu ndo anapanga hivi vitu, lakini tusisahau kwamba inni ja'ilu fil ardi khalifatan. Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kuwa ni wawakilishi wake hapa ulimwenguni, na maana ya kuwa mwakilishi ni kuweza kuifahamu dunia inavyokwenda, na kuweza kuiona kwamba ni namna gani ambapo tunaweza na sisi kuchangia ili kuboresha maisha yetu ya hapa duniani. Kwa hivyo huo ni uhusiano muhimu sana. Kwa hivyo usishangae mara nyingine watu wengi hatujafikia ule uwezo wetu wote, kwa sababu swala la lishe tulikuwa labda tuna lishe duni, na hiyo pia inakuja kuathiri yale ambayo yametokea. Sasa katika uchumi au kwenye fursa ambazo zinatokea hivi sasa na ambazo tumejikita kuangalia, nilipata fursa ya kufanya kazi ile, nilikuwa natakiwa niwe mshauri wa serikali kwenye masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo ilibidi niangalie nchi yetu iko wapi na inataka kwenda ni wapi na inaweza ikaenda vipi. Kwa bahati wakati ule serikali ilikuwepo, tuliwezeshwa kupata fedha nyingi za utafiti, na baadhi ya zile fedha tulizitumia sana katika masuala ya kusomesha wanasayansi, kujenga miundombinu, kufadhili tafiti mbalimbali za kilimo, za mifugo. Lakini pia ilituwezesha kuona sisi kama tunataka kuendelea, tunasema tumeingia kwenye uchumi wakati tunawezaje kwenda kwa haraka, na pale ndio tulipokuja kuona kwamba swala la teknolojia ya kidijitali ni muhimu sana. Lakini ule umuhimu haufahamiki sana kwa watu wengi. Leo vijana tumeona wengi wana simu hizi zinaitwa simu janja za kukuruza. Simu nazo nyingi hapa, umeziona watu wanaziangalia. Lakini hizi simu kama zilivyo leo ni shule, sio tu kwamba ni benki. Wetu hapa wa Amana hivi karibuni walikuwa na mashindano makubwa ya kuanzisha matawi, lakini mara mabadiliko yalikuja kutokea katika mfumo wa mawasiliano, ukafanya kwamba yale matawi pia hayahitajiki sana kama ungekuwa na simu. Kwa hivyo hii ni fursa, na ni fursa iliyokuwa ya ajabu. Na hii fursa imekuja, na tunazungumza mazungumzo ya viwanda, wa uchumi wa viwanda vya nne, lakini tuanze ulianzaje. Kama mnavyojua zamani watu walikuwa wanaishi tu, wanawinda, wanatembea barabara, wanatembea msituni, wanapota matunda, wanakula vitu kama hivi. Alafu baadaye wakaanza kutumia mashine ambazo zilikuwa aidha mtu anafanya kazi au mashine ya wanyama wanapokota mizigo, wanyama wanalima. Bahati mbaya nchini kwetu pia bado tupo kwenye maeneo kama haya. Ndio maana Profesa Abud alivyosema kwamba vijana wa siku hizi wa mjini hawapendi kilimo,
kwa sababu bado wanauona ni ule kilimo kile cha ujima. Kwa hivyo kwa nini nisichukue bodaboda nikafanya kazi yangu mara moja nikapata pesa, hata kama nikipata ajali shauri hiyo basi labda Mungu ameandika. Lakini dunia ilivyokuwa wakati ule mwaka 1740 walianza kutengeneza injini zinazotumia mvuke. Injini za mvuke ndio zikaanza kuleta mabadiliko makubwa katika dunia. Mabadiliko makubwa ni wanaposema industrial revolution, ni yale mabadiliko makubwa yanachukua sehemu kubwa ya dunia. Yale yalikuwa ya mwanzo. Ya pili yakaja kujikita zaidi katika ambayo yaliongozwa na kupatikana kwa steel na umeme, electricity, ambao uliwezesha watu kuanza kufanya assembly ya magari. Na ilikuwa mjadala mkubwa wakati huo kwamba haya magari yatakuja kuondoa farasi, na wale wafuga farasi kazi zao watakuwa nini. Kwa hivyo kila mabadiliko yanapokuja, na utaona hata haya ambayo yametokea sasa hivi yanafanya baadhi ya kazi ziondoke kabisa na kazi nyingine ziweze kuingia. Na ni muhimu sana kwa vijana kufikiri kwa wakati huu ambapo mabadiliko ya nne ya viwanda yameanza, na mnaona kwamba baadhi ya shughuli hazipo tena. Sijui kama mmeona watu wengi wana stem siku hizi. Kuna stem tumesikia? Zimeshapotea Sawa. Kwa hivyo hayo ndio tumeshaingia kwenye yale mapinduzi. Bahati mbaya tunapokuwa katika nchi kama hizi, huwa yale mapinduzi yanakuja na kutuzoa bila matayarisho ya kutosha. Sasa katika mapinduzi haya ya kidijitali ambayo tunayo, unaona vyombo hivi tunavyovitumia, hayo ndio mapinduzi ya nne. Mapinduzi ya tatu yaliyokuja ni swala la kompyuta na hizi simu na hizi nyingine. Lakini tunapoingia kwenye mapinduzi mengine, haya yanatisha zaidi, kwa sababu kwanza labda tuanze kwa mashekhe, kwa sababu wao mashekhe vizuri sana. Mashekhe wanasomo wanaliita mustasahul hadith. Sawa shekhe? Mustalah. Unaona walipokuwa mfaswaha zamani sana nilisoma haya mambo, lakini sasa sikuendelea nikawa nafanya haya mambo mengine. Lakini chenye ni science ya hadithi, na unaweza ukajua wana namna ya kuwa na vigezo. Lakini ukiangalia katika sasa hivi watu wametengeneza artificial intelligence algorithm. Artificial intelligence ni akili bandia ya ku sort out hadithi zinakuwa sort out hivi na kuona ipi ambayo unaiona ina strong evidence na ipi ambayo ipi hadithi ambayo ina nguvu au watu wengi wameikubali na ipi ambayo ni dhaifu. Na hii swala la kuwa dhaifu na hivi ni swala ambalo wanaliita ni subjective, sio objective. Yani ni yule mtu anavyoona, au sio shafi? Sasa ilmu hii imeshaingia huku. Kama imeingia huku, ujue tayari kwenye maisha ya kawaida imekuwa ni kubwa zaidi. Na ni nini elimu yenyewe? Akili bandia ni kama vile Sheikh Samir ya ilmu aliyokuwa nayo uijumlishe na Sheikh Mziwanda na Sheikh mwingine na Sheikh mwingine na Sheikh mwingine, uziweke kwa pamoja. Umeelewa? Uziweke kwa pamoja zile ilmu zao zote, halafu uweze kujua wewe, iweze kukupa jibu swali ambalo wewe unataka kuuliza. Hiyo ndio akili bandia. Na Sheikh, kama utataka nitakuonyesha kazi ambazo zinafanywa kwenye maeneo haya. Kwa hivyo maisha yanabadilika. Sasa wengine mashekhe wanatucheka sisi watu wa Google. Wanatuambia au Sheikh Google. Lakini Google inakokwenda utaona watu wataanza kufutu masala, watu wa ajabu kabisa. Huko ndio tunakokwenda, kunatisha, lakini kunatakiwa kuwe na maadili yake. Kwa hivyo kazi kubwa ambayo wanayo mashekhe hivi sasa
ni kuweza kuona kwamba maadili yake yawe vipi. Ni sawa pia kwenye elimu ya udaktari. Kwenye elimu ya udaktari huko tunakokwenda, tunamaanisha kwamba unaweza wewe mwenyewe ukajua tatizo linalokukabili na dawa ambayo unayotakiwa wewe kuweza kuipata. Hautahitaji tena kuenda mbali kwa daktari kwa yale matibabu ya mwanzo, na yale ambayo yatakuwa yanahitajika yatakuwa yanabadilika. Leo unaweza ukafanya x-ray hapa na ukaituma Marekani mtu kuweza kusoma x-ray ile. Kwa hivyo haya yanaleta mabadiliko makubwa sana katika utoaji wa huduma za afya. Kikubwa zaidi mabadiliko haya yanayotokea ni kwamba imefanya dunia iwe sawa, kwa sababu elimu, mtu yoyote anaweza kuipata elimu yoyote ile, mradi tu yeye mwenyewe akubali kutumia muda wake kupata ile elimu iliyokuwa kwenye mtandao. Na huku pia kuna elimu ambazo sio sahihi na elimu ambazo ziko sahihi. Kwa hivyo inahitaji kuweza wewe mwenyewe kuweza kugundua namna gani ya kuweza kujua iliyokuwa sahihi na isiyokuwa sahihi. Kama nilivyosema, kuna mtu mmoja anaitwa Elon Musk. Elon Musk ndio huyu, nafikiri Sheikh Mundhir unamfahamu, anazungumzia kwenda kwenye Mars. Yeye alipata nafasi ya kuweza kutatua tatizo tunayo sisi. Kuna vijana kama milioni 250 hawajui kusoma na kuandika. Akatoa kiasi cha dola milioni 15 kuweza kuona namna gani anaweza kuwasaidia hawa vijana kusoma na kuandika kwa Kiswahili. Na hii kazi kwa bahati wamefanya Handeni, wamefanya Korogwe, wamefanya Lushoto, wakawapatia vijana hizi tablets ambazo zenyewe zinamfundisha kijana kusoma na kuandika bila kuwa na mwalimu. Asilimia 60 ya wale vijana waliweza kusoma na kuandika bila kuwa na mwalimu, na asilimia 40 waliweza kufanya hesabu bila kuwa na mwalimu. Ina maana pamoja na kwamba sisi tunaendelea kufanya juhudi katika ujengaji wa madarasa wa madawati na nini, lakini kuna njia ambayo itatuwezesha sisi, wanaita kuruka kama vile wanavyoruka chura, leapfrog, ili kuweza kuanza kutoa elimu kama hiyo. Sio kusema kwamba sasa hivi haiwezekani au wataondosha walimu, hapana, lakini kutakuwa na masuala ya kuweka pamoja mabadiliko haya yanayotokea na haya mengine ambayo yanayokuja. Kwa hivyo ujumbe wa leo mwingine ambao ni muhimu sana, wale wote wenye simu janja wanaweza wakapata ajira leo, na kupata hiyo ajira unaweza ukaipata kokote pale duniani. Na wenzetu wa Kenya wamejitahidi, vijana wengi wameingia katika soko hilo la ajira, ambalo wanatumia hii simu, wanaweza wakapata kazi ya kufanya. Anaweza kupata mtu tu akasema anataka kujua unifundishe kupika ugali, nitalipa dola 20. Kwa hivyo wewe kama una uwezo utaandika na utaweza kupata. Kwa hivyo vijana ambao mna hizi simu, tuangalie tuna matumizi yake. Matumizi ya hizi simu ni kama vile unaingia mjini. Unaweza ukaamua uende wapi, uje msikitini au uende baa au sio shaka. Wewe mwenyewe ndio unaamua, kwa sababu lakini wewe ni simu ni kama umeingia mjini. Kwa hivyo zipo fursa za kujifunza na kufanya kazi bila chochote kile, mradi wewe una simu. Umeelewa? Na wapo vijana wengi wanafanya kazi hivyo. Na nafikiri tutaweza kuandaa siku nyingine Sheikh Mziwanda kuzionyesha watu ambao watukaja wakawa na mashahidi, watu ambao wanafanya kazi hizo, ambao wao wanakaa nyumbani tangu asubuhi mpaka jioni, hawaangalii TikTok sijui nini. Wanachoangalia wao ni kufanya kazi na wanapata ajira. Wengine wanasoma, na kazi zitakazokuja, kuna kazi ambazo kama nilivyosema zitapotea na kazi nyingine zitakuja. Zitazingatia ujuzi wa mtu kufanya.
na hazitazingatia zaidi elimu uliyopata. Elimu uliyopata ni muhimu, lakini ujuzi utakaokuwa nao ndio muhimu zaidi, hususan katika watu wengi tunakimbilia vyeti, lakini vyeti bila kuwa na ujuzi havina maana sana. Na utaona kwamba tusipoteze fursa anazozungumza Sheikh Profesa za kwenye sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, kwa sababu hata kwenye dijitali sasa hivi kilimo kimeshakuwa cha dijitali, uvuvi umeshakuwa kidijitali, na ufugaji umeshakuwa kwenye kidijitali, na fursa kubwa zaidi ipo kwenye maeneo haya. Na kama unavyosema, kwa naongea na mtu mmoja leo na tunazungumza, unatakiwa uiangalie kilimo sio katika kulima tu na jembe la mkono, katika kuuza mazao, katika pembejeo zenyewe na kulipeleka mpaka sokoni. Kwa hivyo inabidi uangalie ule mnyororo mzima wa thamani, na ule unaweza ukazaa ajira nyingi sana. Lakini tutafanyaje sasa sisi hapa? Tunachozingatia, na kile ndio tulichoanzisha pale kwenye tume, ilikuwa ni kitu kinachoitwa ukumbi wa vijana kukutana. Fursa vijana wakikutana wanatoa mawazo yao. Wanaita swala la kwanza, wewe una wazo gani? Wewe lazima ufikiri. Na ufikiri shida iliyokuwepo. Shida ile ya watu ndio inatoa fursa. Na wewe unataka kufanya nini? Alafu unahitaji mahali pa kukutana, unahitaji kupata watu ambao ni wataalamu wa kuwapa tu ushauri. Kila mtu atakwambia mikopo, mitaji ndio shida. Lakini mara nyingine sio mitaji ndio shida. Lakini pia swala la mitaji, Sheikh kazungumza swala la amana. Wataalamu wa uchumi wa Kiislamu na Islamic financing wanazungumza kuhusu vitu mbalimbali. Kuna sukuk, kuna vyombo vingi vya kiuchumi vya Kiislamu ambavyo vinaweza vikatuwezesha. Sisi wengine tuna mashamba yetu, tuna nyumba zetu. Tukiweka wakfu wa chumba vijana tu kukutana na kuzungumza na kumwalika wataalamu kama kina profesa, pale sisi tunaweza kuanza vizuri. Niseme tu kwamba tuna fursa ya kuanza Tanga. Samiri sijapata nafasi ya kukutana naye leo, imekuwa japokuwa mara mbili nimehudhuria hadhara za Duga, lakini Tanga tumeanzisha kama nilivyozungumza mwanzoni kabisa, ni muhimu kuwajengea uwezo vijana wakiwa wadogo. Kwa hivyo katika kituo cha Kisosora pale karibu na msikiti wa Kisosora tumeanzisha kituo cha sayansi. Kile kituo cha sayansi nia yake ni kuhamasisha watoto wapende sayansi. Nikiangalia madrasa zilizokuwepo, wingi wa madrasa uliokuwa Tanga, inakuwa natamani kwamba tuwe na programu ambayo itaweza kufanyika hivyo kwenye hatua kama hii. Kingine ambacho tunachofikiria kukifanya ni tumezungumza uchumi wa viwanda wanne, na Tanga tumekusudia kuanzisha kituo cha kutengeneza aina mbalimbali za robot, au watu wanapenda sana baiskeli kule, kutumia baiskeli ambazo zinatumia umeme, na pia huenda bajaji baadaye na magari ambayo yanatumia umeme, ili kuweza kuangalia pia fursa zilizokuwa kwenye upande wa betri, mambo ya sola. Siku hizi ukichukua bajaji au ukichukua bodaboda, unaona sehemu nyingi vijana wamekaa kwenye chupa za maji wanauza mafuta. Yale mafuta ukisema ukimwekea badala ya kuweka yale mafuta ukamwekea sola panel akachaji betri, na pale akachaji na simu, anaweza akajipatia riziki. Na zile pikipiki hazendi kwa kasi sana, kwa sababu tatizo kubwa la bodaboda, japokuwa wa vijana wanapata pesa, lakini ukienda